Nimekuwa na haja sana ya kupata huduma ya mifugo bora kwa maana ya chanjo, kwa sababu imekuwa kila kipindi tunachanja mifugo lakini tunaona dalili zake bado hazijakuwa wamepona kabisa. Sisi tulitaka tupate video hii ili maneno tunayozungumza ndani ya jamii iwe wazi, ieleweke kwamba ni maneno ambayo mtu hawezi akahamisha au hawezi kubadilisha mambo ambayo tumesema, na uhakika wa ile vipimo inayotakiwa sawa sawa kwa ajili ya uchanjaji wa mifugo. Chanja pasipo na utaratibu ama na pasipo na uhakika wa ile vipimo inayotakiwa. ECF enye tarakimu tano na walitumia chupa kama hii hata kwa zaidi ya ndama 40. Ambaye hii naona hii ndio mimi ingefaa katika kwa sababu shindano hizi hazifanani. Hii ni ndogo na hii ni kubwa, na zote inatibi wale wanaotibu anatibu kwa hizi. Kuna milimita 100 na milimita 50 ambayo ilikuwepo tofauti kidogo katika kuangalia kwangu ile hali fulani ambayo nimeona kwamba ni tofauti. Tiba ya ndigana kali, mara ya kwanza tulitibu miaka ya nyuma tukaona ilikuwa nafuu, lakini ilikuja ikatokea mabadiliko fulani kama huu usemi wa leo unaosemekana uchakachuaji, ambayo tumeona kwamba dozi ambayo ilikuwa inatakiwa ipate kwa kila mnyama inakuwa ni tofauti na miaka ya nyuma. Unaweza kaona labda kwa sababu sisi hatuna utaalamu sana, lakini pia tunaona kuna tofauti fulani ambayo inafanyika.